Alafu niingie hapa sokoni. Sayo bado chapani niingia kule madau huko, sivyo? Kama namna gani? Mimi nasema asante. Mimi nasema asante kwa vile umetokea na wale walipanga ili ni wodi yetu ya 67 kutembea. Na kila siku tunatembea wodi mbili, wodi mbili. Na hii yetu ya 67 na tunataka kutembea zote 85. Ili tujue vile mtaa ama mji wa Nairobi upo, sivyo? Unisikiliza Radio Maisha leo? Nani anisikiliza? Unisikiliza Radio Jambo jana? Uliwatch mjadala? Uliangalia sawa? Tulikwonga point? Tulikwonga? Tarudia tu kidogo, sivyo? Kwa pamoja? Hawa umeboeka? Kabisa. Ile choice muko nayo ni choice kidogo sana. Ni choice ya watu watatu. Choice ya yule ambayo yuko, na choice ya yule ambayo alikuwa overseas, na choice ya PK. Watu ngapi? Sasa huyu jamaa yuko amefail. Miaka ile na nusu hakuna kitu amedu. Labda hapa saupia medukitu. Unajua kule kwote tunaenda hakuna mtu anasema amefanya chocho. Lakini sasa mimi nilikuwa nafikiria nikikama hapa tutasema medukitu. Hizo watu wote kila mtu analia. Ati hajafanya kitu. Manake yeye ni consistent failure. Yeye ni consistent failure. Kwa pamoja? Huyu jamaa wa kuoversize, hiyo ndio kazi ya Senate. Huyo hana habari na hakuna siku atakuwa na habari. Unajua ni mtu tukonge ukweli. Kwa mjadala alisema yeye hawezi maneno, atatafuta watu wamfanyie kazi. Sasa wewe unachagua mtu akatafute watu ama unachagua mtu amfanyie kazi? Kazi ya governor is a devolved function. Kazi ya governor is a CEO to work for you. Kwa pamoja? Kazi ya governor ni your chief executive officer mwenye full authority. Kwa hivyo lazima awe na maono? Na maono. Kwa pamoja? Na ndiyo mimi nawaambia mchunge. Usije mkadanganywa. Governor haendi kupiga kura bunge. Haendi kupiga kura senator. Kazi yake ni kuona kila mtaa iko na ziko sawa. Barabara ziko sawa. Ziko sawa. Na kuchunga nyinyi mkifanya biashara. Si mambo ya kuwa harass. Na ndio nikauliza swali kwa mjadala. Wewe ukibaki na huyu senator hapa na huyu governor hapa, uwe na mtoto wa miaka 4 na una haja ya haraka tao, ni nani unaweza amini na huyo toi? Ni nani unaweza amini ya toi? Ati ukienda tao utakuta toi uko poa, uko sawa. Unaamini nani? Manake unajua kwa gavana ukiwachia anaweza hata sosi mfuli ya mtoi. Ndio. Utakuta kichwa inaenda hivi hata una amani. Hata mgogoro hata kutana naye. Ndio. Mgogoro moja. Sasa kama wewe uwezi wachia hawa watoto, ujue na hii ni mtoto mgo. Manake na hii haina maji, sivyo? Haina drainage. Haina barabara, sivyo? Na hii ni mtoto mgo. Sasa utawachia majamaa wawili huyo mtoi mgonjwa. Sasa unajua tulipoanza kutembea tumewazima, wameungana. Propaganda ndio mingi na zitakuwa mingi. Hata walisema watakuwa wanatoa poll kila last day.
Kuna demu moja hapa hata ana akili. Kazi yake ni kutoa Paul kila Alhamisi ili ziende zizungumziwe usiku wa Alhamisi. Hawajakaa hapa wakauliza vile mnataka kupiga kura. Walikuwa wanataka ndoo tukakataa. Sasa wanatupiga kwa Paul. Lakini nyingi ndio real Paul stars. Nini ndio mtaamua hiki? Nini ndio mtaamua? Kwa pamoja? Ndio. Hii mchinga inaendelea tawe ya mademu wa poli na hiyo tuache. Ndio. Sivyo? Ndio. Haa si mademu wa aminifu. Wale mademu wa aminifu ni wa mademu wa saloon. Ndio. Unawapatia vichwa na wanatengeneza poa. Sivyo? Si mademu fake kama hawa na ikotifa. Simewasikia mademu fake wanaimotifa. Ati kazi yao ni polling ya upuzi. Simunaijua? Na nyinyi ndio wenye kuu? Tadema na kaa kwa ofisi anapigia machani zake ati tu poll nani? Alafu anasema hii game ya hawa ni hawa, hawa wengine hawako. Sio ni upuzi? Na nyinyi ndio wenye kura? Ina furahi kwa na nyinyi sipigio na demu siku atutajuliza ati ni nani? Mademu wa saluni wako wapi? Mimi ni poa sana. Na hiyo leseni tutapunguza. Tukiingia hiyo tunaleta chini. Siko ngiri 18 tunarudisha ile 5 ilikuwa. Hiyo ndio nafikia. Kwa pamoja. Na ile gari na waya siko na waya ndani. Wewe utachoma nyake. Na mwa hizo waya ukitaka nitakupatia. Tunataka kuleta ugatuzi mtaani. Kila constituency will be a service point. Kwa pamoja? Kila constituency iwe na gari zake za kuzima moto. Na hiyo iko CPD tutasema hiyo ni starehe. Starehe will be a special constituency. Sawa? Manake ile CPD zile dinga haziwezi toka juu ya jambo. Kwa hivyo ni lazima kila constituency iwe na gari yake ya kuzima moto. Na kila constituency iwe na soko zake. Tuwajengee wachuuzi soko. Na sisi tumesema in one year lazima kila mtaa itakuwa na maji. Tutapambana kila mtaa iwe na maji kila siku. Tumeona shida ya kipindupindu. Wakati tunafukuza Kidero anatuachia kipindupindu. Wakati tunafukuza, hiyo ndio party shot. Unaelewa? Manake ametuachilia, siwa imeshikana na mfereji ya maji, haijini mepote? Manake anajua anaenda huu. Kwa hivyo ana haja nanyi? Nanyini. Na ajali, na wewe ukipatia kura wewe ndio fala zaidi. Kwa pamoja? Wewe wacha vuvuzela bana. Ndio hiyo. Kidero aende home. Mazee hata sauti imepotea. Tarehe 8 tafadhalini. Tarehe 8. Tunaelewana? Tarehe 8. Mimi naomba kwa heshima, kwa roho safi, mnipe kura ya uga. Kwa pamoja? Utadu hivyo? Hebu nisho hivi jo. Tarehe 8. Sivyo? Because Nairobi City controls 50% of our GDP. It's too important a city kuachia watu hawana habari. Too important of a city kuachia watu hawana plan. Sivyo? Tuko sawa? Kwa hivyo mimi na wasiki, tuwe na utulivu,
kila mtu auze sera zake, sivyo? Na tuangalie ni nani anaweza na nani hawezi. Na kazi ya nai ni rahisi sana, ni kutuweka tu kwa ratili. Wewe mwenyewe ucheki nani anatrack ya kuduka? Sasa mwengine hawawezi. Tuko sawa? Sawa. Sasa hivi shikeni hizi vitu zenu. Hata wanatuchuja tu wacha. Ado ito mwole yoho? Mweho? Letino mwena wana mwana mwana ya kura? Kura emo mkwa haku? Ogayaneti ya maitama igana?